Like, nilienda kwa kina Katungwa. Na sijui nikiambia Katungwa kama atakubali. Nilienda nikaambiwa nikuje na yeye. Lakini enyewe tu maisha inakuanga ngumu lakini ina shida. Wacha nimuite nione kama atakubali. We, Katungwa. Hey, my babe. Babe, ukuja kidogo. Yes, sweetie. Hi. Umeshindaje? Poa. Na mimi niko poa. Hebu nitoe hii sweta. Kwani usikii joto mume wangu? Hai, joto ni mingi lakini. Hai, hebu toa hii. Poa. We. Sasa mbona hii una vile kuna joto? Usikii joto wewe? Unajua? Kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie. Nini? Nini mume wangu? Hebu niambie. Lakini sijui. Unajua nilienda nyumbani kwenu. Ai? Ati nyumbani kwetu? Unajua nisha kupenda. So, nikaenda kwenu. Nikaenda nikapata maadhi na mzae. Alafu kupenda. Oh, watu, mzae ni mbaya. Na mbona wewe ukuniambia ukitoka hapo uende? Mbona ukuniambia? Unajua mtu lazima kwanza. Hani unafikiri unaishi na katoto? Mbona ukatoka hapo ukaenda kwetu na ukuniambia? Ah, baby, wacha kuwa hivyo. Ah, lazima nikuulize. Mbona kama mimi siendangi nyumbani, mbona unatoka hapo bila kuniambia? Mimi tu nilienda tu nikapigia best yangu anakuanga town. Hiyo town ya kwetu nikampata. Sasa sikupigia best yangu. Mimi nakuuliza uliniambia ukitoka hapo uende kwetu. Ah, acha hizo. Sasa nani alikupea ruhusa ya kwenda kwetu? Ah, acha hizo. Mimi nilikwambia twende kwetu. Ah, tulia. Na mbona wewe mwenyewe ukaenda? Niliona. Ah, asikuwa nataka hivyo. Usiwa na shaka. Alafu nilipoenda sikiza, nilienda mzae akazusha. Akasema anataka niende na wewe. Unajua anataka? Tunaona, tunaona. Mbona ukaenda bila ruhusa yangu? Tunataka nipeleke mahali kwenu, ukue bibi yangu. Sasa unajua hizo vitu lazima ziende na mipango. Na vile sasa ulienda wakasema aje? Huyo mzae alizusha, akasema niende na wewe. Unajua mimi nilikuwa nataka nikwambie tupange siku yenye tutaenda. We, sasa hiyo ni story gani jamini? Au usikuwe na shaka. Tuende kwetu. Yeah. Sasa huko kwetu na vile tuko na shida nyingi, sasa nitaenda nitaanzia wapi na nitamalizia wapi? Wewe unajua ni miaka ngapi tangu nitoke huko nyumbani? Kwani tulipopatana huko? Mimi sikuwa naenda, nilikuwa naishi na beshte yangu huko. Kwani ulitoka huko ukiwa wapi? Ni sawa. But wacha tufanye hivi. Wacha niite rafiki yangu mwenye tulienda na yeye ili tupange wenye tutaenda hiyo siku ingine. Sawa. Jana nilikuwa. Sasa babe nikuulize, sasa ulienda nyumbani na nani? Nani alienda kukuonyesha huko? Kuna best yangu, rafiki yangu sana. Ni upi huyo? Huko nyumbani. Anaitwa nani? Anaitwa hata jina ninasahau, lakini ni best yangu sana. Unajua ni huko nyumbani tulipatana huko town. Sasa akanipeleka mpaka nyumbani kwenu. Haina shida. Kama mlienda mkaambiwa nirudi na sawa, tutaenda tu, tutapangisha tu. Na siuache nimpigie simu akuje ili tupange hiyo maneno ya kwenda kwenda. Sawa, haina shida. Hata mimi niko na bishi yangu pia nitampigia akuje aweza kanipeleka. Sawa, acha nimpigie. Hata acha nisitumie hii, acha nitumie hii ya landline. Sawa. Acha nitumie hii tu. Hey, wewe, my friend, si ukuje huku kwa nyumba ili tupange ile mpango ya kwenda huko kwa kina Katungwa. Naomba ukuje saa hii. Sawa, babe, anakuja. Usiwe na shida. Hata wangu ameniambia anakuja. Nimemtext, ananiambia anakuja. Sawa, acha tumsubiri tu. Sawa. Tumsubiri akuje. Bye.
Acha tuwasubiri, tuone kama. Hey, karibuni. Yeah, karibu. Hodi, hodi. Karibu sana. Hey, karibu, karibu. Hai, umekuja na rafiki yako. Kumbe na we. Naja jimu, naja jimu. Anye. Kwa umabaku. We, niogoli hai. Gai. Karibu. Karibu kundiko. Okay. Kundiko kwetu. Haa, usikae chini. Wewe utaniangusha kwa nasi. Kali ya kiti. Kama hapo. Kani anaona viti zimekuwa safi sana. Ama ni wako nyumbani. Mtanipratisamee, toka ushago. Uno, ino kitu ya gawana. Kila kase. Kaino anuwe kalilekiwile. Kila kase. Kila kase. Kila kase. Kila kase. Sasa. Ni best ya. Acha niweke kachai. Ndio. Tuwakunywe. Hapo hapo. Long time my friend. Niko salama bana. Siku mingi. Niko. Unajua. Ya na bibi yangu. Ya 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 muhimu sana kwa alafu juu ya ile story ya kwenda huko kwa kina mzae. Babe, nisaidie kushika. Kwa sawa sawa. Nasikia maneno majina ya huko bana. Sio kuja kugeti hapo na kiaisha. Next time sasa kuita huko. At least. Na hii si, usione kama ni ungali ni kikombe unapindua hivi. Msaidie. Mnaendelea aje huko? Salama bwana. Niko maneno gani umenyuta saa hii bwana? Nataka tupange kuhusu si uliona venye tulienda huko kwa ya na tuki na Katungwa. Na ulimwambia tulikuwa karibu tufukuze. Hai karibu tuchapwe. Si uliona mzee alikuwa anapanga. Ya mzee bwana. Hai karibuni. Asante. Hii ndio maji. Sasa ina shida. Rafiki yangu. Kana mbele ya bwana, unaona wewe sasa. Amuone usiye. Maji hivi wewe, hii ni chai eh. Na hii ni majani chai weka ndani. Yeah, sasa kana rafiki yangu. So, mtu anataka kwanza tu hivi. Hapana. Angusha bwana. Mtu hafanyi hivyo. Eh. Buka hata hapo. Hebu. Msaidie. Na huyu uno umetegia kuona. Kato mando kiteka. Wano e. Dina kumane na agabaya. Na ambia ni wesi ino. Dini wana yu. Hasi. Edaba ni coach. Nivo saa. Alafu. Nilikuwa nataka tupange kuhusu kwenda kwa kina Katungwa. Si uliona tulifukuzo. Correct. Ya. So. Kisa. Nina weka huku. Usimwage yaone. Si wata ujote na unaye. Brothers na kutoa ushagu na kuja kunieleza. Kwani naishi Nairobi gani? Nairobi tuile tu ya matawi. Kwa kijiwa kimoja mbili tatu. Ya. So nilikuwa nataka tupange venye tutaenda kwa kina Katungwa. Niliona kinafuzo. Nimesema kinafuzo. So ndio maana nimekuita. Hayo yeye si yake isukali. Na ndoko ni siko bana gani isukali ni ambatie. Bale na yeye kwa kona ndo kwezi wande na mubanga. Kwezi na mzanga ache. Ila siko ila ni hiyo kie. Uni moti ali ni anaona ndike dia ta. Anasema ndio huyo anasema. Unaonekana uko sawa. Sasa. So mumeamua aje sasa kama bibi. Wewe karibia hapa. Nimekuambia. Huyu ndiye best yangu mwenye nienda na yeye huko. So, kita ya kamara dan tidak jamu semua, no ayam ada dan tidak. Kalau mau pun ni latih ni. Kita ya, no so tu kami juga tu ende na wewe. So tu kami juga tu ende na wewe. Pa iho, situ itu pange si mungkin, ye nyamunana inafa, tu ende uko. Ni mungkin besar. Jadi macam, lawan ni umekana besar. By the way, ni umekana. Sasa iko namna